Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya insyaallah wa taala tutakuwa na kipindi cha 10 katika kipindi chetu cha zipindi zetu za Bembe mwaka huu 2020. Mkumbuka katika zipindi zine zilizopita nyuma tulikuwa tukizungumzia malezi ya watoto katika umri wa kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 6, yani mtoto kabla ya kutimu miaka 7. Tulieleza ingawa ni kwa ufupi sana, yani tumeyapetapeta mno, tumeyafanya mukhtasari sana, kwa sababu ingekuwa lao kuyaeleza kama dakika ni wao ingetukua mpaka mwisho wa mwezi labda, lakini kwa kutunga wakati na kupata kuimaliza hii mada ya malezi ya watoto mpaka umri wa mbee, ni ndio maana tumeyafupiza sana. Yeye utakwenda katika malezi ya mtoto baada ya kwenye nyaka 7 sasa, ambayo katika Kiislamu hamkuliwa ni mumayiz. Mumayiz ni mtoto ambaye kama amesikia nyaka 7. Na kuwa mumayiz hutegemea, wengine huwa na hiyo hali ya umayiz kuweza kutambua mambo mapema hata kabla nyaka 7. Wengine huwa ni madhaifu wakapita nyaka 7 kwa bado hawayasikilia kuwa kuambiwa ni mumayizi. Hiki kipindi ni katikati baina ya babyhood na adulthood. Hiki chaitwa childhood. Kutoka nyaka 6 mpaka 13, 14 huko, 15, hii ni cha kuliwa childhood. Hasa huyu ambao ni kijana mumayizi nyaka 7 kwenda mbele huwa ametukua sehemu ya huku nyuma babyhood, na pia hutukua sehemu katiti katika adulthood kule karibu kubaligha. Huwa ni katikati yeye hapa, na hiki kipindi kina mambo yake kama sura ambayo tuliona kwenye kipindi cha utoto, kina mambo yake, na kipindi hiki cha kuwa na umri mumayyiz huwa kina mambo yake. Katika jumla ya sifa anazokuwa nazo kijana kwenye umri huu wa kuambia sasa ni mumayiz, ni kwa Kiarabu wasema tamyiz, yani msikilia wakati wa umri wa kuweza kutambua mambo, atambua kwamba hili litamfaa, hili litamdhuru kiasi fulani. Kwa mfano akiona kaa la moto hatolishika, sababu ajua kaa la moto litamdhuru, litamteketeza. Lakini kabla ya hapo nyuma huko nyaka 3, 2, 4 aweza kukupeka mkono kalishika kala moto bila kujua kama lina athari yoyote. Kwa mwaya katika sifa za kwanza za kuwa kijana katika umri huu hakule mumayiz, kisha kujiluwa Kiarabu, ni maana ni aweza kutafautisha na kutambua na kuelewa. Pia katika sifa ambazo hitokeza kwa kijana katika umri kama huu, huanza kujua tupu, yani huwa na haya na hujera kuonekana. Pengine utamuona itokea mtu tafinika hapo kwa ni mkono wake katika tupu yake, hataki kuonekana. Yani ayua sasa wakati huo kwamba kwa yao tuputupu ni jambo ambalo si zuri, alipendezi utambua hii. Pia katika sifa za mtoto katika umri kama huu, baada ya kutusa nyaka 6 mwenye 7 kwenda mbele, huwa aweza kujitegemea kula mwenyewe, badala ya kwamba alikuwa akilishwa kutegemea kulishwa, sasa yeye aweza kujitegemea na kula yeye mwenyewe. Pia waweza kutamba, yani kuisafisha kenda haja, akibaua makigia choni, hatakuwa na dharura sana kutaka kusaidiwa, aweza kutamba yeye mwenyewe. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba hutokeza kwa kijana katika umri huo. Na katika sheria pia kijana kwenye umri huu wa mumayiz una ahkami zake nyingi. Kwa mfano kijana kisa kusikilia umri mumayiz, aweza kuwa imamu wa watu wazima yeye nyaka 7, bora tu awe ayua, aweza kule kuswalisha, ayua kusoma Qur'ani kwa uzuri kama itakani wao, ayua ile mambo ya msingi ya sala, aweza kuwa imamu. Na ilitokea katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kijana mmoja katika moja makabila, katika ile kabila alikuwa yeye ndiye hodari kusoma Qur'ani, na haya balighi ni mtoto, akawa ndiye imamu wao wale watu. Kwa hiyo kuna mahakama kadha wa kadha. Kwa mfano hukumu ya kusilimu kijana kama huyu akiwa ni kabla mumayiz, kufuata ile maamuzi ya mzee wake, ikiwa mama mislimu na yeye umfuata mama, kislimu baba umfuata baba, huyu unaweza kuamua yeye mwenyewe akasilimu
na bila wazazi wangu hawa kusilimu madha mensikilia umri wakumu, kuna ahkami katha wakata. Tofauti nyingine kubwa ambayo itokeza katika kijana mwenye umri huo kumumayiz ni kwamba zile masadir au matimbuko ya malezi yake huwa imekuwa ya kuangika, yani si moya tu. Nyuma huku huwa sosi ya matimbuko la malezi ni mahali pamoja tu, au yatakikana ni mahali pamoja ni nyumbani, kwa sababu haya mambo ya kwenda chekechea yamekuja baadaye. Lakini asili ilikuwa kijana nyaka sita, watu wote walikuwa wao kijana pe kuchuoni mpaka nyaka saba, au hata skuli alikuwa hati skuli mpaka nyaka saba, yani ile nyaka sita yote huwa uko nyumbani. Kwa hiyo huwa ni fursa nzuri kuweza kumuunda na kumpangilia yale namna ambayo nyinyi wazazi mwataka. Lakini akisa kusikilia umri huu manyaka saba, hasa yale masadir ya malezi, masadir utarbia, masources za upbringing yake huwa nyingi, si moja tena kama nilivyokuwa hapa. Huitokeza athari zake yale masadir ya malezi ambayo ni tofauti katika maisha ule mtoto. Utaona mathalan kuna athari za mwalimu, kijana huathirika na mwalimu wake skuli au madrasa, atanukuu mambo kadha wa kadha, ataweza kumtaba mwalimu namna asomeshao, yaani kunukuu mambo kadhaa kutoka kwa mwalimu. Pia athari ya ile manhaj, ile syllabus yanayosomeshwa pia huitokeza katika maisha ya mtoto, mazungumzo yake na kadhalika. Na kadhalika huitokeza katika umri kama huu zile athari za kutangamana. Hapo kabla alikuwa yuko ni yeye tu nyumbani na baba na mama, kizizi na mtumishi na ndugu zake, ni mahali pamoja tu. Sasa yao wa konde kitoka nde chuoni, madrasa, skuli, upambana na wenzake watu mbalimbali ambao wametoka katika jamii tofauti tofauti, jamii hizi na yaya na zake na zingine. Hapa pia hutokea athari kubwa sana na kwa ule kijana, aweza kuokota maneno ambayo mkashangaa nyinyi, maneno ameatoa wapi? Kwetu hakuna maneno kama haya, ameokota barabarani. Barabara pia mitaa huchangia katika kumlea mtoto kwenye umri huu wa umri wa tamizi, yani baada ya miaka 6-7 kwenda mbele. Wale nao huchangia, majirani wanamchango, yani sources za malezi, yani masadir tarbia huwa zimekuwa nyingi katika umri kama huu. Na hapa sasa tatizo la kikubwa ni kwamba iwapo hizi sources za malezi hutafautiana, hugongana. Kwa mfano nyumbani upo malezi fulani, akenda skuli upo malezi tofauti, ama pengine mtaani, mtaa aliyoko, miondoko ya wengi walioko pale hayalingani na maadili ya fundishwao katika masomo. Utakuta hii masadir ya mitaani ya malezi hugongana na masadir ya nyumbani ya maya masomoni. Hapa ndiyo kazi na kuwa ngumu sana, na jukumu la wale wazazi walimekuwa kubwa katika, yani kumrakibisha na kumdhibiti. Tutaeleza inshallah katika kipindi kinachofuatia jukumu la wazazi sasa katika hali hii ambapo sasa ule mtoto amekuwa na ndia nyingi za kupata malezi, yani wanaomlea sasa amekuwa ni wengi, si nyumbani tu wala si chuoni tu na madrasa tu na skuli, bali hata mitaani, marafiki yule anokutana nao, ndio itakuwa namna hiyo. Utaona tu ishara, dalili zitajitokeza katika mazungumzo yake, maneno anayotumia sio maneno alikuwa ameyazoea kuyasikia na kadhalika. Kwa hivyo yeye kwa kabembe leo tutakomea hapa na tumaliza kwa kiswa kimoya kifupi sana, kiswa ambacho chatuonesha kwamba watoto sima tuko katika madai ya watoto, watoto ni werevu katika umri kama huu. Kuna vijana ambao walikuwa katika umri kama huu wa nyaka sita au duni kidogo, alikuwa usafiri na huu mwetu ya na bibi yake, bibi yake na kusudia nyanyake, kijana cha kike usafiri na nyanyake kwenda zijijini huku islands, kwenda zijijini zisiwani. Hasa ile safari ya wakati huo ilikuwa safari thakili ya uzito, boti za kusafiria zilikuwa zile za kwenda mwendo wa Kobe. Yaani ile kijana akachoka siku ile, wenda usafarini, wenda amechoka, na kijana alifungika mali pamoja, huwa taabu kubwa. Sasa alipokuwa amechoka sana, akamuuliza bibi yake, bibi, tutasikilia saa ngapi? Sasa ule bibi
kwa kufupisha yale mazungumzo na yule kijana na kumondoa ndiani, nikamwambia kukiadhi ni baba utasikilia. Sasa yule kijana ndio alofanya, alisimama tu Allahu Akbar Allahu Akbar. Akaadhini. Yaani bibi amemwambia kukiadhi ni baba utasikilia. Sasa kaona bibi tusikilie, batani nikakuadhini. Kutakuwa tumize kusikilia. Leo ndio namna watoto wanapokuwa. Ni kijana mwerevu kufikiria hapo kama ameambia kukiadhini utasikilia. Kwa hivyo kuna suluhisho ni kuadhini. Sasa kaadhini, mwezi kwa tuwafikie inshallah jina wale ambao wasikiza yaliyo mema tukiyafuata na yasiokuwa mema tukiyaepuka inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.